Karibu Court Store. Uko na mimi Anita Bahati. Niko hapa kuzungumzia zana ya ndoa. Kisheria ili mahakama iweze kuprove kama mwanaume na mwanamke ni wanandoa, kwanza inaangalia vitu vifuatavyo. Kwanza watu hawa wawe wanaishi pamoja. Pia jamii inawazunguka iwe inawatambua kama watu hawa wanaishi pamoja na inawatambua kama wanandoa. Vile vile mwanaume na mwanamke lazima wawe wameishi miaka miwili au zaidi, miaka miwili na kuendelea. Kwa kuangalia maneno haya hayajatoka kwangu Anita, bali yanatoka katika sheria yetu ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu cha 161 ambacho kinasema hivi: ili mahakama iweze kuprove kama mwanaume na mwanamke ni wanandoa, ni lazima wao wameishi miaka miwili na kuendelea, na jamii nao wazunguka iwe inawatambua watu hao kwa kuwa wakiwaona wanatoka pamoja na wakishia vitu tofauti tofauti. Vile vile kama endapokuwa watu hawa labda ikatokea wakagombana, mmoja wao akakiri kwamba hamtaki mwenzie na walikuwa wako katika hiyo zana hiyo ya ndoa, mahakama itangalia vitu hivyo na itaweza kufanya kitu kinaitwa matrimonial asset, division of matrimonial asset. Nikiwa na maana hiyo kwamba wanaweza wakawagawanya zile mali wanazokuwa wamezitafuta kipindi wako katika hayo mahusiano yao ya ndoa. Na vile vile watoto watakaopatikana katika mahusiano haya watakuwa ni watoto halali wanaotambulika kisheria, na mahakama itaangalia watoto hao, umri wa watoto hao, kama endapokuwa wanandoa hawa watagombana, itaangalia watoto hao wana umri gani, aidha watabaki na mwanaume au watabaki na mwanamke. Lakini mara nyingi sheria hii iko sana inamwangalia mwanamke, kwa sababu asilimia kubwa wanawake wengi sisi tunaonewa katika swala zima la ndoa. Asante, endelea kufuatilia Court Store na pia usisahau kusubscribe.